Na mbona unatoa nini makovu kwa mdomo? Baby. Baby. Baby ni nini? Ni nini? Sasa hizi ni nini unafanya? Hi guys, Fool's Day is around the corner. So guys, I want to fool my guy. Nimdanganye kuwa nimempoison, alafu tuone reaction yake. Sawa sawa guys. Sawa. Stay tuned, niko ready. Unaona kama nafanya nini? Okay, niambie unaona kama nafanya nini? Nimekuja ndao. Eh? Shika. Hiyo nini meka hapo ndani? So chukua chai yako, ni nini? Okay, umeka nini? Sikia. Nimekupoison kwa taarifa yako, umesikia? Nimekupoison because I'm tired. I'm sick and tired of you. Umenichosha. Umenichosha nasikia kukutapika kila siku. I'm tired of you. This thing nimechoka na wewe, honestly. I'm tired. So umeniweka sumu. Nimerudia tena, narudia tena. Yes, nimekupoison. Utafanya nini? Utafanya nini? Utaniua? Nimekwambia nimechoka na wewe. I want to test the life of being a widow. Umesikia? Nataka kukupoison. Nakwambia nini? Nakwambia nini? Nakuonyesha njia yako. Where you belong, you don't belong here. Umesikia? Nguruwe. Shika. You're serious? Askiza. Die. I want you to die. Kufa nikiona. Yes, die. Unadhani nafurahi hapa nikishinda shinda hapa na kuoshea masiro na kufanyia nini na kufanyia kila kitu? Die. Unafikiria nitashindwa kurekodi statement kwa polisi? Sitashindwa, nitarekodi. I will record. Kufa, die. Hata ukitaka naweza mpigia OCS sahii. Nimwambie, you are dying. Die. Shindo pepo. Sijui, hata sijui na shindo hata nilifuataga nini kwa maisha yako. Kufa huko. Mango za nini? Die. Kwani unachukua sana, unachukua the time kukufa? Can you die? Hey, na mbona unatoa nini makovu kwa mdomo? Baby.
Baby. Baby ni nini? Ah, ni nini? Sasa hizi ni nini unafanya? Mama nakupe. Mama nakupe. Ni nini? Baby nilikuwa jokes. Wala mimi sijakupoison mbele ya Mungu. Wala tena aki before God I swear sijakupoison. Why tena everyone? Baby I'm sorry. Baby I'm sorry mimi sijakupoison wallahi. Baby, I still need you. Baby, I'm sorry. Baby, ata ona doi. Nile chuko sukari nikaeka hapa kwa tishu. Mimi sija kupoison, baby. Mimi sija kupoison. Umenifanya nini? Ha? Ha, niambi umenifanya nini? Umeweka nini? Ni ugole umeweka sukari? Umeweka sukari? Sio dawa? Ha? Ha, niambi sio dawa? Ndiyo sukari. Okay, nini? Ama umechange sahi? So, between me and you, nani fool? Eh? Yeah, me, between me and you, nani fool? Who wasn't even imagined? Between me and you, nani fool? Niambie mimi na wewe kati yangu na wewe nani full? Sinibona. Do you think it's a joke? Is this an life ya mtu? Mbona joke baba mimi siku asini. Ah, umeniweka dawa mimi niweke. Nilikuwa nimekugia sukari. Alafu mimi what happened? Mimi nilikuwa na kufuli. Wewe ni full. Kati yangu na wewe nani full? Mimi. Eh? Mbona kuna fanya nini? No, what? Do you think unaweza ni smart? Huh? You want to make me look like a fool? Don't understand what's happening, see ya? You cannot poison someone. You cannot poison somebody akiwa naona. Kwanza hiyo, you cannot post on somebody akiwa naona. Kwanza hapo. Mwesi ni mwaja nimekuja, ndio naanza kukoroga sumu. I knew it. I knew ilikuwa two jokes. You wanted to make it look like a fool. But you know what? Nana mishitua mwingine? Nana mishitua mwingine? Okay, ni vile sumu nikunyo sasa. Ulikuwa nataka kwa... Mwesi ikuwa sumu, hata mpia naiza kunyo. Ulikuwa nataka kwa nani? Widow. Sasa kunywa sumu kwa widow peke yako. Mbona lakini nilikuwa tu kuna ile kamera huko. I need. Ngoma ni strong ni kwa sababu kwa mdomo. Wakati ulikuwa unanipea sumu kwa nataka nisitoe? Tell me mami, wakati ulikuwa unanipea sumu kwa nataka nisitoe? Sio mimi ningeshangaa kwa ni sukari ni sumu. Kwa ni sukari inafanya tu. Sometimes sukari inaweza kuwa sumu. Okay. Eh? Mimi nilikuwa na joke. Okay, niambie the reason why ulikuwa unataka kuwa nini? Widow. Mimi nilikuwa nataka kutest your life mapema nikiwa young.
Najua unaweza tangulia hukumu niache. Ishinde goddess, ishinde goddess. Sasa mimi nataka kumana, mbona nataka kutest your life mapema? Sinijua watu wanafanyanga aje, as in ni feel kama mtu anakuanga rich. Mimi naweza kuwa rich hiyo time. Tuwachi hapo story. Umenimwagia simu yangu nini store? Ilikuwa samtia wa maji. Okay, this is what I did. After noticing that you are playing around with my mind, yeye nikachipuza mimi mwenyewe. So I have like 10 minutes to ukaa na wewe, saa kuongea na wewe. Ha. Na mkani? Mvuku serious. Si ulikuwa unataka kunipoison? Yeye nikachipoison? Mvuku unipoison na nini? Sukari inaweza toa nini? Povu. Mimi nimetake actual sumu. Nimetake the actual poison. Mvuku wa serious. You were supposed to use. Wewe abebu kwa serious. No. Hebu nipeni mpigie doctor. Doctor. Eh? Si wanted to excuse me. Nimekurahisisha kazi. So if you have you there's something that you tell me, you have 10 minutes to tell me. Listen. Excuse me. You have 10 minutes to tell me anything that you want to tell. Hakuna kuna kupigia daktari yoyote hapa. You wanted to excuse me. So be happy with me for 10 minutes then nitakuondokea. Kama ni strong teeth to cheers. Cheers. Habibu wacha kini. Sasa mi nimesha kwa mbele ilikuwa natoka hapa. Okay, ulikuwa na joke, but mi si kujua kwa ulikuwa joke. Mi nilitake serious, nikapresishia kazi. Ha? Nimetake the actual sum, the actual poison, kuja hapa. Kuja ukana mi for 10 minutes. Udani miss? Habibu lakini ebuni abu mkula. Udani miss sana. Kama unakana mi, bethe uko na 8 minutes, jitu minisha pita. That time is running out. Anyway, akuna kaya nimechukua. Nimeenda huko ndani. Nime ile kitu ya kupika mandazi ni gani? Baking powder. Si wote tupoza ni mimi. Nimejipoza na baking powder. So, ngoja kidogo mwili wangu utafura. Nimemwagia kitu kwa mata yako. Pole. So, siani kwa nataka kuni. Guys, mimi sikuwa na ubaya yote. Guys, anajisua, anajifanya kwa anajua kucheza game. Anataka kucheza fu. It's okay. Lakini sio ubaya, niko anacheza, when I'm around. Na ananingoja, nikuje nianza kunipoison. Hii ndio poison aliniweke. Nikaenda nikachogeza poison yangu. Mimi nilikuwa na joke, guys. Anyway, hata guys niliwaambia leo ni Fool's Day na karibia. Hebu tuende nikatie kitu nikule. Hakuna. So, guys, nimemrahisishia kazi, mbona anapiga kelele? But anyway, nashukuru sana kwa support mnapeana, endelea kumsupport, endelea kupeana support. Mimi wale wacha nikunywe, wacha nikunywe simu yangu ambayo nimetengenezea, nimuondokee. Is that okay? Isaki ni kukatia, niko na 7 minutes za kuisha. Tupatane baadaye. Guys, huyu anachoka, hebu tukati hiyo kitu. Yeye ndiye amekuwa full. Yeye ndiye amekuwa full. Alikuwa anataka kunifull, nimemtania, amekuwa full. Sema wewe ni full? Wewe ni full. Naongea.